kuvuta kabisa. Wenye mvua ilikuwa imenyesha, ile speed ambayo maji ilikuwa inakutoka nayo pale Masigals, kwa hiyo daraja kidogo, hiyo kalbat mbili haiwezi kupump hiyo maji yote. So wakati hiyo, my friend the DCIO, ilikuwa anateremka kutoka sehemu za Jambo Kenya. Ikawa ni ile, amefika hapa, magari mengine tumezisimamisha hapa, tukiwaambia hakuna vinyo wanaweza kupita. Ikawa yeye vinyo amefika hapa, kafikiria pengine kuna wengine wanashuka-shuka, wametokea maharusi, manini. So, yeye akakuja nayo, kasimama kidogo na akawa, ameweka mafuta kwenye gari lake, akapita. Karibu tu anafika nusu ya ile maji venye na flow pale kwa hii gate ya Masigals. Gari huo uliweza kupindushwa na hiyo maji ikaangalishwa mahali ilitoka, sehemu za Jambo Kenya. Na maji hiyo ikaibeba gari yenyewe mpaka sehemu hii ambayo ukiangalia kuna mbu hata hapo kidogo, ilikuja mpaka hapo. Hiyo gari venye ilifika hapo ikawa kichwa imeangalia chini, tunaangalia brake lights tu peke yake kule nyuma. Kwa muda tu chache kama sekunde mbili tatu, gari lenyewe likawa limezama. Kabla ya hayo, the DCIO mwenyewe alifungua dirisha la gari yake, akatingiza tochi kwenye simu yake, idhini ya kuwa alikuwa anatoka kwenye hiyo gari. Venye tu alitoka tu, ikawa ile maji imemzidi na angeweza kuogelea. Tunasema tu pole. Gari lenyewe tuliweza kugoja.